Wadau, nimeona watu wengi wakiuliza ama wakikoment wakisema ni kwa nini Women Rep wa Nairobi alifukuzwa kwa maandamano ya women wenye walikuwa na protest against femicides. So let me tell you, udem umama kwanza aliweza kuwa msaliti. Alienda kwa ni kama anatoka UDM akienda kwa UDA. Na kama kawaida ukitoka kwa UDM uende UDA when the enemy of the people kwanza in Nairobi. So this lady ni sahi anakuja kujoin maandamano na she ever talked hata siku moja kusema nini ifanyika kwa ladies wenye in happen kwa in Nairobi yani Women Rep banda protect ladies yeye yuko tu anajoin serikali na kwanza alifanya makosa ya kutoka kwa UDM. That's the biggest mistake. So si ati alikuwa anafukuzwa kwa ubaya. Watu walikuwa wamejam naye ajaiongea mpaka akuje kujoin demonstration. Na nikwambia aliambiwa kuna demonstration akakuja kujoin leo. Ni mbaya na politician wetu. Our politician nini mbaya? Hata mwezi jua mambo ina happen interview ni solo. Nikwambia ngo mnaambia ngo. As I get was here.